Na Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu leo Dominika ya sita ya Pasaka. Tunamshukuru Mungu aliyetukomboa na tunaalikwa kujipambanua kama watu waliokombolewa kwa kuyashuhudia hayo yanayomiminika kutoka katika fumbo la Pasaka. Kumshuhudia Kristo na kujitambua kwamba Mungu kisha tukomboa hajitengi nasi, anaendelea kuwa nasi na kutusindikiza, nguvu yake ikitenda kazi pamoja nasi na ndani yetu. Katika ibada hii tutakuwa na nafasi na wanachama wa Mtakatifu Yosefu ambao wanapenda kuwapokea na kuwaingiza katika urika wao wanachama wawili. Tuwaombee ili waweze kudumu katika nia yao hiyo njema ya kumshuhudia Yesu Kristo mfufuka katika maisha yao kama wana Yosefu. Tuna nia kadhaa, waombe na tuungane nao walioomba nia hizi. Kumshukuru Mungu kwa wema anaoitendea familia yake, imeombwa na mama mmoja.
kuomba Mungu amjalie amani, upendo na mshikamano katika familia yake, imeombwa na Mkristo mmoja. Tutambua kwamba sisi hatustahili mbele za Mungu. Tuanze ibada hii kwa kukiri makosa yetu. Na Mungu mie atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
tuzishereke kwa upendo moto moto. Siku hizi za furaha tunazoadhimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayokumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 8, ya 14 hadi ya 17. Filipo aliteremka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Thank you.
Somo la pili. Somo katika waraka mtume Petro kwa watu wote. Sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 18. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Lakini kwa upole na kwa hofu. Nani muwe na dhamira njema ili katika neno lile mnalosikiziwa watayarishwe wale wa kukanao mwenendo wenu wema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akaua, bali roho yake akauishwa. Neno la Bwana. Ndiyo. Je, nataka
basi lakini ahadi yenu kwa moyo. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Bwana sikiza sala yangu. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Tuombe. Ee Mungu mwenye uwezo daima, uruhusuye sura za watakatifu kuchorwa ili kila tunapozitazama kwa macho ya mwili tuweze kuiga matendo na utukufu wao. Tunakusihi ubariki na kutakatifuza medali hizi zilizotengenezwa kwa heshima na mtakatifu Yosefu. Ufanyize hivyo kwamba kila amumaye na mheshimu mtakatifu Yosefu apate kwa maombezi na mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele katika yale yajayo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Thank you.
Thank you.
Na haki tendo la kufana la kuleta wokovu kukutukuza kila wakati e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Takatifu, takatifu, takatifu.
Bwana. Kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huwaji kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ye Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Ludovic Joseph Minde, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Baba mwema, uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana.
wetu ambaye kwa njia yake una ujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoae dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
asema mkinipenda mtazishika amri zangu nami nitamuomba baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.